Ngoja, ngoja kidogo. Eh, iko na some roughness. Shake the easy one. Iko na roughness. Shake to me, iko na roughness. Gani, no? Mimi bado mimi nimeokoka. I don't know about you. Gani, hata nasema CD zenyu kibaniwa kwa nini? Unafikiriaga aje wewe? Anyway, ukituona hapa you know it's about that time, it's about to get jammed, it's about to get dirty, dirty. We are here with Dirty Secrets with Nat and Kalala. Moja kwanza ni flex. Round 3 sana ni 300. Anyway. Haya. Wewe ndio unaanza acha mimi nikwambie. So today Nat anda kutushow vitu kadhaa na last week nilikuwa na yeye na alikuwa drink so acha nimesha msingi zake. Woo! On to question 1. Never have I ever gone on a date with no intention of paying. Unatembea na chwani kwa mfuko. Asizo kwa big square unachia. Sio ndo umeniita. Sio ndo umeniita. Nabeba pesa za, nabeba tu fare back home. Kitu na kitu na bae ni tropical. Ama tu kesi ya hoteli hapa na gita. Evanda. Never have I ever Fungua mdomo. Fungua no you don't drink sanitizer. Watoto please don't drink sanitizer. Never have I ever left my house without an underwear. Hizi vitu lazima zipumue. Hata saizi zinapumua. No, no. Nini, circulation ya hewa muhimu. If you know, you know. So listen, sanusha sahau. Unapumua tu. So relax. Funga madirisha. Now, never have I ever slept with a coworker. Eish. I have never. Hey, bro. Wait. I have never. Nairobi, mnaga. Atinaniwa aje na sana mila. Eh hapana. Maybe I know. But I've done a couple of jobs. Guy. No, sibo. Ni aje explain. Mwanzo atai. Obviously. Kesi. Obviously mimi nilishindwa. Never have I ever made out with a stranger. Eh. Zinashuka nikicheki stranger. I don't know. As in, unajua ndo before we start locking lips, I have to feel some type of way about you. Yeah. Ama umekuwa vipi? Situ over everywhere. Na sijui mdomo umekuwa wapi. Shindo. Guy. So, never have ever slept with someone of the same sex. Next question. Nini? Girls are the white side. Wait ni wapi? Tunaambiana nini? Oh nisikia wapi? Same gender. Swali next. Never have I ever slept nude. Ah. What is a nini? What? Kwani point ya blanketi? Lakini mimi huogopa. Mimi No way you never coming. No way you come candle. What happens? Number 1 unaibiwa, number 2 ni deo, number 3 ni deo. Imagine magwendi wa kikamusi kukiwa nude. Unawatisha, kwenda wewe. Wanasema wakumbia cheki at a wrong house. Please. Wrong house, but rudy too lale. Next. Emotional. Never have I ever talked about my ex on a first date. Ni lazima ujue. Lazima ni kuonesha I'm damaged. Niko so kijana, wako kichana, takataka. First date, mzee anakwambia, okay, wacha nishike hii call. Wacha nishike hii call. Kidogo kidogo you left with the bill. I have never. Hiyo ni kitu ndakushow tu. Lazima ujue. Wacha the one dish in peace na ni ulipe bill cause okay, twana. Never have I ever had friends with benefits. Have I? Have I? Kwa kijana alikuwa ni kitu. But no me, let me be honest. Hey, ati umegongo umepitia 19-21 years na hakuna. Unaenda unanyorosha unaenda home. Unaenda home. Step. Never have I ever had sex with my friend's ex. I feel like we've done this before. My friend's no, ex. No, my friend's ex. Yeah. Ex wake. Yeah. I don't do that, bana. No, me stay for the opportunity. See, I'm not like hata mimi kama imagine Pascal ndio ex wa. Huh? Oh, you damn. Serve the food hot. Eh. Never
Never have I ever had sex with someone 10 years older than me. Ay, what? Kwanza before wanze kuniongelesha cheki dad. 10 years, we don't work. Mkaidi yako ya cartoons na yangu ni different. Wewe unaongelea genge music nika ulikuwa yangu. Mimi nilikuwa na nyonya. Ati rumba na genge George. I know. Wow. 30 years tunaambia ni kwanza zikishika unanishoni. Hey, dad. Wow, guy. Daddy don't. Anakuta msupa mayoto mrembo. Mrembo. Mrembo ni hey, daddy. Ani. Guy, guy, guy. Baba, no. Ono umse, lipa bill tuende home. No, okay. Never have I ever sent a naughty photo to someone. Hata wiki mbili zimeishi. Hakunanga evidence kwa na. Ati ati nini ulinyona wa? Mini one. Pana, ayo ina count. Wewe msa kisema it go bare. Kikani nani ana mwini. Weta, tabera anatuonyeshaga. Taonyesha mifupa zangu. Never have I ever said I'd call but never bothered. Woo! I do not call. Nikisha, ata, nika knows. Na mwameka, ata, na kukol tu saa hii. Been 8 years. I think I have a problem with guy, oh, actually, yeah, Mimi, point is checky bro, so relax na kukol. Utashito umepiga, relax na kukol. Kiasi tu simangu na zima. It's 8 years, post vitu Twitter uko serious, I'm a brand. Okay, ni talent, na kukol. Sawa, tu lila, sindari lipa. Kiasi, ni 5 so na mani hana hivi. Na hindi kwa 10,000. Nasi watu ya unaini. Relax. I have never, okay, never have I ever gone on a date just to make someone else jealous. In the way make people jealous in a kwanga mzito. Date ni I think time. At a me have never date ni kwa time. Kana taka usikia mbaka, chukwa tu mbishi. Eh, hivo. Say to you, so guys, are here chilling. No, eh. Chilling. Chilling, DJ. Kali jealous in a club like that. Never have I ever gone. Someone else's underwear. Ni anini? I've never swear. As inapo katikati inafaa kwa pasama. Eh, ni katewe na suroli yako. Suroli zina zipai kuna zina. Next! Never have I ever pretended to get a text just to leave a date. Meniga simu yangu hulia. Because I know it's my boss. Kiasi, kiasi. You know, yes, yes. And I could just, you need me right now? Okay, I'm busy. Okay, no, but let me come. I have to go. I'm going to go. Kiza, at the end of the day, if men are out there watching porn, he's scared to kalala men at the end of the day. If guys watch porn and they want you to perform, the only way you're gonna learn is to do what? Never have I ever shaved my partner's pubic hair. Ya nini? Brother, sujikate. Sujinyoe. So I rudia ya swali. Ukamnyoa. No, sujikate. Ukamnyoa food. Ilikuwa iko cute. Ilikuwa iko relationship goals. Go. Ati tuna personal space tunapendana. Ila tuliachana bendo. Never have I ever used handcuffs or other implements. Kevenye zimeitwa sex toys zimeitwa implements. Why me, baby? I don't trust those people. No, Sivo. Me, si trust, you can say. Uni calf, uni funge macho. Kido wa sio makaro. Udwe kisi. Wait, bro, checky. So, Shindwe. Last question, huh? Never have I ever... Bigger drum rolls. Ask someone to send you notes. Ah, obviously, may ask everybody to send me notes. So I have sent to someone the same day you have met. It's been real. It's been real. Thank you very much. Well, question. I have. It's my brass strap today. Tan, you're sending him. Is
I have no energy radio.